Hey, Adam, see you.
jioni nilikuwa na shida sana. Nikeuza kitu chochote ningekuwa nacho cha thamani mpaka nikauza simu. Lakini yote ni shida. Lakini nimetafuta hela kwa njia nyingi sipati. Sijawahi kuona shida namna hii. Sasa sasa hivi uliponitabiria hapa, baba akapokea simu hapa. Natoka nje natafuta ile namba nilotafuta jana. Nikakutana na baba. Baba akaniambia Mungu amejibu. Yule umepata pesa tena milioni 2. Yeah.